Hello guys, good morning. Sasa hii ni after rain. Nataka tucheki zile fruits zetu vile zinaendelea. So leo niko nataka tuzipitie tuone vile zinaendelea, vile hiyo mvua imeperform for the last 2 days. So join mimi niwashow around vile stuff zetu zinaendelea. Nitawashow hizi vitu mpaka zikuwe na matunda. So kitu yangu ya muhimu ni kuwashow vile mnafaa kutunza hizi vitu, vile mnafaa kuzigrow ndio upate zinakuwa na matunda fiti. Sawa? Acha niwashow around vile zinaendelea. Then story nyingine tuongea baadaye, haina ngori. Endelea kusubscribe guys. Hii ni ya kwanza. Tutasonga ya pili. Hii ni ya pili. Hii niliwashow nilifanya kuitransplant. Kwa maana naona ikiwa dogo hivyo. Unaona vile hizo matawi zinakaa. Hiyo ni juu ya mvua. Leo mvua imenyesha leo. Unaona? Taziko wet. Sasa mvua imerudi. I'm so happy. Sasa hakuna kuchotelea maji. Ona vile kitu iko healthy. Kitu fiti. Tutasonga next. Hii ni papaya tree. There you go. Sasa imeanza kukua hizo leaves. Hizi leaves utashangaa sana. Vena zikiwa dogo hivi zitakuwa kubwa. And then zi multiply juu ya mvua. Matunda mengine bado ndio kugrow vizuri sana. Yes, sasa tusonga mwisho hapa hivi. Hii ndio ya mwisho. Hii ndio ya mwisho sasa. So guys, endelea kusubscribe, like video. Don't spit on hizi stories guys. So shukran sana. Muendelee kufollow na kulike. Yeah. Till next time guys. Sasa leo nataka niwashow before tumalize siri ya mwisho about hizi matunda. Hizi ukitaka ziperform vizuri, huwa zinataka place iko na space vizuri juu. Haita grow ikiwa hivi, itakuja anza kukua na two branches. Hizo branches kama mavuli hivi, kitu kama hiyo. So utashangaa sana vile matunda itakuwa yani kigrow. So kitu ya maana leo nataka kuwafunza ni ukipanda hii stuff unapanda place kuna space vizuri. So guys, like video na subscribe. Shukran.